Tunaangalia neno kutoka kwa Efeso sura ya 3 mstari ule wa 20. Wa Efeso sura ya 3 mstari wa 20. Na ujumbe wetu utakuwa ni nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nguvu itendayo kazi ndani yetu. Moja kwa moja twende hapo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nini? Ya nguvu. Kwa kadri ya nguvu itendayo wapi? Ndani yetu. Maana ndani yetu. Ndani yetu. Mungu anaweza zaidi ya vile sisi watu tunavyofikiria. Mungu anaweza zaidi yetu sisi. Mungu hana mipaka. Hana mipaka hata kidogo. Mungu hana mipaka. Na wala hata kuja awe na mipaka. Yeye alishaamua kutokuwa na nini? Na mipaka. Huyu Mungu huyu ana tabia kufanya mambo yanayozidi uwezo wa kufikiri kwetu, uwezo wa akili zetu, uwezo wa jinsi tulivyo. Huyu Mungu huyu toka alipoamua yeye kuwa Mungu, yeye ni Mungu wa kufanya mambo tusiyokuwa na uwezo nao sisi wanadamu. Amen. Tusiyokuwa na nini? Na uwezo nao sisi wanadamu. Hana mipaka. Mungu hafanyi mambo pale tunapoishia sisi kuona. Mungu anafanya zaidi ya pale sisi tunapoishia kuona. Mungu anafanya zaidi ya yale sisi tunayafikiri, tunayawaza. Amen. Tunayawaza wala tunayafikiri. Ndio maana unatakiwa ujue hilo. Paulo mtume alikuwa anawaelezea watu, anajaribu kuwaonyesha kwamba Mungu huyu ni Mungu anayeweza kufanya mambo kuliko tunayoyawaza, kuliko tunayoyaomba. Yaani usije ukajiwekea mipaka kwamba Mungu atafanya kwa level ya maombi yako, bali unatakiwa ujue Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi ya maombi yako. Na hatuombi tu kwa sababu sisi ni wakamilifu. Tunaomba kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye uwezo wote. Ndio hicho. Watu wengi leo hawaoni matokeo kwenye maisha yao, hata matokeo ya wokovu wao. Kwa sababu gani? Wanadhani watamcontrol Mungu kwa maombi yao. Watamwendesha Mungu kwa mawazo yao. Hapana. Tunaomba kwa sababu tunajua Mungu ana uwezo wa kufanya. Kumbuka sisi hatu wakamilifu hata kidogo. Unapokuwa mwana wa Mungu, usijiwekee mipaka ya kudhani kwamba sasa mimi kwa sababu ni mtakatifu, mimi kwa sababu nimeokoka, sasa Mungu naomba tu maombi yangu ndio atanipa upenyo. Pole. Anaweza akaja mpagani, katoka kwa mganga wa kienyeji, katoka kwenye ushirikina, na amekuja anatambua yeye ni mdhaifu, yeye ni mwovu, na anajiachilia kwake mwenye uwezo wa kufanya zaidi ya maombi yetu, zaidi ya vile tunavyofikiria. Unashangaa anapokea muujiza. Na wewe uliyekaa na Mungu muda mrefu usione chochote. Kwa Paulo alikuwa anawajenga watu, anawaambia Mungu ana uwezo wa kufanya mambo zaidi ya yale tunayaomba. Wengi wanakaa wanasubiria tu wapate matokeo ya maombi yao. Wengi wanasubiria wapate matokeo ya nini? Ya mawazo yao. Mungu anafanya zaidi ya fikira zetu, zaidi ya mawazo yetu. Ukianza kufikiri utaishi kwa maombi yako, umejiwekea mipaka. Ukianza kukaa kwa kuzani utaishi kwa fikira zako, unajiwekea mipaka. Unajiwekea mipaka.
siku zote tambua, pamoja ni vya maombi yako, Mungu anaweza kufanya zaidi. Mimi ni shahidi, naungana na Paulo. Kuna mambo nimekuwa nikiomba, lakini Mungu anafanya zaidi na vile nilikuwa nafikiria, kwa sababu akili na mipaka. Kuna wakati mwingine nakupa ufikiri vitu vidogo zaidi ya vile Mungu anavyokuazia, zaidi ya jinsi Mungu anavyofikiria kukutendea. Sasa unakuwa ni mpaka. Maombi yangu wakati nilipokuwa mtoto mchanga kiroho, kwa mdogo kabisa kiroho, nilikuwa naomba nije nitembelee da tu, nitembee da, alafu nirudi zetu kanda ya ziwa. Lakini Mungu akafanya zaidi. Leo naishi da, sio kutembea, tunaishi da. Naishi da. Vibaombi vyangu anakaza, Mungu fungua milango. Nikaiona tu da na mimi, lakini kumbe yeye alikuwa anawaza zaidi ya vile mimi ninavyowaza. Mungu alikuwa anafikiri zaidi. Zaidi ya tuombavyo unaweza kufanya, unaweza. Unakuta mtu analia machozi, lakini akitoka hapo Mungu anamweka mpaka anaanza kutafuta vimchicha mchicha. Kwa hiyo maombi yetu mara nyingi yanakuwa yana nini? Yana kikomo, yana mipaka kwa Mungu, kwa sababu yeye anafanya zaidi ya nini? Zaidi ya maombi yetu, zaidi ya maombi yetu. Sasa unapaswa ujue hiki hapa, kitu kimoja kingine hiki hapo unatakiwa ujue. Chanzo cha nguvu hii, anasema Mungu atukuzwe awezaye kufanya mambo nini? Makubwa zaidi ya haya aliyoyataja tunayaomba na kuyawaza. Kwa kadiri ya nini? Kwa kadiri ya nguvu itendayo nini? Itendayo kazi. Hii nguvu ni nguvu gani? Hilo ndio swali la kujiuliza. Chanzo cha nguvu hii ni ipi, na hiyo nguvu ni ipi? Chanzo cha nguvu hiyo ni nini? Ndugu zangu, kwenye maisha ukiona mtu amekuzidi chochote, rudi tu kwenye vyanzo vya mafanikio. Vyanzo vikuu vya mafanikio ni nguvu, na kila nguvu ina chanzo. Chanzo cha nguvu za mpendwa Mkristo, kwanza tufahamu kabisa hii nguvu tunaiongelea si nguvu ya nje, ni nguvu ya ndani. Kwa sababu mwanadamu, nimekwambia, ana vitu viwili au vitatu. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje ambaye ni mwili. Kwa hiyo hii nguvu tunayoiongelea ambayo inaweza ikaleta matokeo makubwa sana nje ni nguvu ya ndani, sio ya nje. Nguvu za nje ni hizi, watu wanabeba mavyuma, wanakula vizuri, wanatunisha, wanaenda gym, wanafanya mazoezi, anaweza kukamata hata hivi anakurusha juu. Lakini nguvu hiyo ni ndogo sana kama ukilinganisha na nguvu ya kiroho. Kama sikumbuki vizuri, Mungu anirehemu, lakini ilikuwa mwaka kama 2008, 2009 mpaka 2010 hapo. Nilimpokea huko nilikokuwa, kanisa nilikuwa ninaanza kutumika. Alikuja mwanajeshi. Unajua mazoezi yao ni ya kubeba vitu vizito. Alikuja. Ni watu wa mazoezi. Hakuna kinachowashinda wanajeshi, kwa vitu vingi wanaweza kufanya. Lakini ghafla yule baba alikuja kanisani. Mwanajeshi hawezi kunyanyuka, hawezi kushika chochote, miguu yote hii imepigwa, amepooza, mikono hii haiwezi chochote. Nikana waza, mwanajeshi alivyo na mazoezi, leo amejikuta anakaa kwenye kiti, hawezi hata kuinua karamu. Hawezi hata kunyanyuka. Nikaanza kuwaza, nguvu za kiroho ni nguvu hatari sana kuliko nguvu zingine zote. Ndio maana mtu anayepuuza nguvu ya kiroho, huyu mtu ajipendi. Mtu anayedharau nguvu za kiroho, mtu ajipendi. Kuna nguvu za kiroho, na chanzo cha nguvu ya kiroho cha mpendwa mtu aliyeokoka ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Chanzo cha nguvu hizo ambao Paulo anataja,
anasema basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Chanzo cha hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Sema ni Roho Mtakatifu. Waefeso hapo pia, angalia Waefeso sura ya 3 hiyo. Waefeso sura ya 3. Sura ya 3. Waefeso sura ya 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. Awajalieni kwa kadri ya nini? Ya utajiri Wa utukufu wake. utukufu wake. Kufanywa imara kwa nguvu. Kufanywa imara kwa nguvu. Kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kwa kazi ya Roho wake katika nini? Utu wa ndani. Utu wa ndani. Kazi ya Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu ndani ana kazi moja, kudhahirisha nguvu ya kumfanya mpendwa asiwe kawaida. Kumfanya mpendwa aanze kufanya mambo yasiyowezekana kibinadamu. Nguvu. Chanzo cha nguvu ambaye anaweza kawa anatembea na Mkristo asionewe, asikandamizwe, asiwe mtu wa kawaida. Chanzo cha hiyo nguvu ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Yesu hakuweza kuwapa mitume na wanafunzi wake nguvu, ilibidi aondoke. Ikabidi aje Roho Mtakatifu aliye na uwezo wa kukaa ndani ya mtu. Yesu alikuwa anakaa nje, lakini Roho Mtakatifu alipokuja alikuwa anakaa ndani. Wakina Petro walikuwa ni watu wa kawaida, lakini Petro, Roho Mtakatifu alipokuja akaanza kukaa ndani yake, kimvuli chake kilianza kufanya maajabu. Kimvuli tu kilianza kuwa kinafanya maajabu. Kimvuli. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alimruhusu akae ndani yake. Tutabaki kwa Wakristo wa kawaida, wa kushindwa mambo mengi, wa kukimbia mambo mengi. Kwa sababu ni nipi? Hatuna nguvu. Na kwa nini hatuna nguvu? Hatuna mwenye kutupa nguvu. Wapi? Ndani. Watu wengi hawana nguvu. Hawana nguvu. Hawana nguvu. Wanaenda kukabiliana na watu wenye nguvu, au wamebeba manguvu fulani hivi, manguvu yasiyo kawaida. Wanaenda kuongoza na kusimamia watu wenye manguvu yasiyo kawaida, lakini wao wamemkataa yule ambaye ametumwa awadhalishie nguvu. Wanatumia ujuzi na maarifa mengi. Unakuta ni mtu tu kadogo kako kwa ofisini, kanasumbua hapo kila siku, watu wanaumwa vichwa, wanaumwa matumbo, mara wiki nzima mtu hauzuri kazini. Kwa nini? Kuna kama mtu kako kule kanaamini nguvu ya ndani, sio nguvu ya nje. Na nguvu hiyo sio nani? Sio ya Roho Mtakatifu, nguvu ya upande wa pili. Sema Yesu. Sema Yesu. Roho wako Mtakatifu leo aanza kufanya kazi ndani yangu kwa upya. Sema kwa upya. Tuna watu hawana nguvu. Na Paulo mtume anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tunayowaza, zaidi ya yale tunayaomba, kwa kadiri ya nguvu itendao ndani. Sio nje. Sio nguvu inayotoka nje. Nguvu inayotoka nje haiwezi kufanya mshinda adui. Nguvu inayotoka nje haiwezi badilisha maisha yako. Nguvu inayotoka ndani